Moja kati ya jamii zilizo na idadi ndogo ya watu nchini, ila wasichojua wengi ni kwamba inaonea fahari tamaduni zake. Kwa mfano, wakati wa kulipa mahari mwanamume hutembea hadi nyumbani kwa wazazi wa mchumba wake, huku amevalia mavazi maalum na kuandamana na kondoo watatu, yote 9. 10 ni kwamba hastahili kutazama nyuma. Rosemary Mwiti na mengi zaidi. Jamii ya Ilichamus ni moja kati ya jamii chache nchini zinazozingatia mila zao kwa ndani licha ya mitindo ya kisasa kuibuka. Katika sherehe ya kitamaduni aliyohudhuria Gavana Joseph Olilenku, mkurugenzi wa taasisi ya serikali nchini Kabarnet, Solomon Letangule aliamua kuirejelea mila yake. Pamoja na mke wake Rebi Chepsoron, wanaifanya sherehe ya kulipa mahari na harusi kulingana na utamaduni wa Ilichamus. Mwanzo bwana harusi anafanya sherehe kulingana na mila hii na kisha anayavaa mavazi maalum kabla ya kuelekea nyumbani kwa wakwe zake. Safarini hafai kutazama nyuma hata kidogo, la sivyo atageuka kuwa mlima. Anawabeba kondoo watatu na zawadi maalum, mahari maalum yatakayompa idhini ya kufanya harusi siku ifuatayo. Kondoo hawa hulishwa maziwa kabla ya safari, ishara ya baraka ili wanawiri. Solomon anaandamana na wanarika wake hadi kwa wakwe zake ili kuwapeleka kondoo hawa huku wakiimba. Wasichana wawili wadogo waliobeba vijiti wanawafuata nyuma wakitembea kwa mstari sambamba. Mmoja wao ataubeba mfuko wa zawadi. Anapofika kwa wakwe zake analakiwa huku akimsalimia mama mkwe mara 4, ishara ya uhusiano mpya baina yake na familia hii. Asubuhi siku inayofuata bwana harusi anaenda kwa wakwe zake na kumchukua mke wake. Wanaelekea hadi kwa wazazi wa mume ambapo wanafanya harusi inayoongozwa na wazee wa kijiji na kuidhinishwa na naibu kamishna wa kaunti. Bibi harusi anapowasili kwa kina mume, anakaribishwa na kaka na dada wa mume kwa zawadi ya thimu kama vile kuku na mbuzi. Mwisho wa sherehe hii wawili hawa wanaidhinishwa kuwa bibi na bwana. Rosemary Witi, KUTV, Nairobi.